Most welcome. Karibu sana. Na hapo ni hapa ni diaspora. Unisikia mama alisema? Hapa ni diaspora, tuko wa Kikuyu, wa Kalenjin, wa Kamba wote wako hapa. You are free. Karibu sana. Thank you. Asante tunaweza keti wale ambao wako na viti. Asante my colleague. Mheshimiwa Gashobe. Familia ya Mainge na marafiki wako wote, mkiongozwa na baba yako na mama yako, our presiding ministers of the gospel representing the great church, the full gospel churches of Kenya, Reverend Moses To, Reverend Jesse na Pastor James Karanja, a Cristiano na aratakwa ago kusubukia Bwana Yesu asifiwe. Gaidia iwega mwanda ni agoshua. No usio wena makoro mwanda ni agoshua. No usio tane na smile mwanda ni agoshua. Asante ni sana. He, woko niko weta kwa tubukia. Korea no inga gando mekagi raka mfuti na makanyu wa soro naka mfuti na dare waka meme. Kwa niko tukiri mwanda ukake nyo retoa. Nendo doli. Titubukia. Woko niko kuruta tubukia. Nilijua ya kwamba jenga. John Maike akona sherehe, nilimpigia mheshimiwa Gashobe nikamwambia protokoli ya bunge na heshima ya bunge inasema kama wewe ni mjumbe ukitembea kwa eneo ingine unapeana heshima, unamwambia mwenye area au ni hega ni mwende tega sobe wanyu nikio mungu heta miyake wa yote gita tuwelake sabuta miyake eri ni mwuduli mwega hata iwe mulamu anu wakere uniyodo wafara. Mwamwano ya kere u. Kasope. Tondote mwari ya mwono kori ya buke kasope. Neto kunjita na nawe. Neto ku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 k
papa. Mbatwa kani na ina dikia ke moini la kalabaga ya jina ga. Pepe, pepe. We. Omote tuwe kanita inde de toho no kete. Sia pererere pepe nenene ukato inde. Ite motu kio we. Nemo nye tete. Oriente mwe tete. Doka kiro la gira megota. Mwuzi, reverend doka kiro la gira megota. Nimekuja nikitazama mashamba yenu. Na nikaona hapa mumebarikiwa na mashamba mazuri, ngombe mzuri, maboma mazuri, watu wazuri. Lakini, nimeona, the last time nilikuja hapa Supukia, kulikuwa na mahindi tele na nyanya tele. Na nikaona, ni kama imepungua. Ni maji. Mimi nimeulizia hapa, nikaambiwa, tofeveto uketo hana tatohude ilethi. Nefata raide na mura haihojuru. Na nekeo taragia, mimi huwa naongea. Kwa sababu wezi kuwa kiongozi, na unaona watu wanafinyiliwa na uteti. Kwetu tuliletewa borea ilikuwa na uchafu mwingine huko ndani. Tukadanganywa na tukauziwa hiyo borea. Huku ilifika? Ilikuwa baya. Alafu nikiongea naambiwa ate mimi ni mtu wa mehemehe. Tikaza mehemehe na motai deke. Atikuwa hii. Kwa hivyo, mimi ningetaka muninishikilie. Kwa sababu mimi nimeamua, watu wetu hawatauziwa borea gushi, mimi nikiwa na skati kama mama, na siwezi tetea wa mama wenzangu. Hatuwezi kuwa tunanyanyaswa, atetodhia rego siyarela, kori dosi ya divitare, todhia rego herosi ya na, kori dosi ya divitare, toda ekeirio rita mama, elelato taitakia hete ya toa reho. Niendelee ama nisiendelee? Yeah. Niko na ruhusa yenu. Yeah. Na nini yako kaka kote njihite ni mwira heke tutere na nimo kanyitirira? Yeah. Nige kama wana nene na haa. Nige dole na koko haa. Ema anyita? Ema anyita? Kwa hiki na zirikari na mwake kama wana cheta balance. Na mwaka wana kwa wana mwanaume na mwanamke. Hapa kwa mwanamke nimetosha sitoshi. Umetosha. Nimetosha. Wana kikora kwa desi mati tika ni hati kiri ya kiri itagia kuhonoko wa mudu.
Matugateli leo nimeokoka, leo nimevalia hii kiskati, hii ni ya kanisa, si niko sawa Matugateli? Vijana yangu si niko sawa? Mama si niko sawa? Nimetosha sitoshi. Ndio kwa kwenye yako huko hebe ya toka huwa filikire. Temwelele ndio ya tare. Nimoka nyitirira. Kwa hivyo niendelee. Wangapi wamesema niendelee? Asante sana. My mother ambaye amenizaa anasoma katika kanisa hii ya Full Gospel Churches of Kenya. Lakini mimi nimeoleka kule Naivasha, pale Naivasha ya chini, na sisi ni watu wa independent. Kanisa kaidi. Wewe? Na kukuahidi ndio totisa ya saga. Na maigua. Totile gua na totisa ya saga. Sisi watu wa AIPCA hatunaga mchezo. Ukikuja na vita, tunakurudishia vita. Ukikuja na mapenzi, tunakupatia nini? Mapenzi. Lakini huku kwa Full Gospel na hapi hapa mmeokoka sana. Itapa ya naokirea na aguo na uhali ya kiada. Hallelujah. Leo tagi ukate na manas. Tute nimekuja na manas. Sitaki kuokea ile uchafu uchafu na okeaga. Lakini lazima niseme, serikali tuliletewa. Tukaletewa watu wa kutoka kule kwingine, wakaletwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, nikafuka macho. Nikasema tu wacha waingie. Wacha waingie. Lakini mimi nasema hiyo serikali tumeletewa ikawa ni ya Wakenya wote, ni ya kachubari. Na kachubari mtu anakuraga akishamaliza kukula ugali, anakula kachubari. Kwa hivyo bado mimi nimekuambia hapo, kabla hujanipea kachubari, kwanza nipatie ugali nishibe. Si ni mimi nilitengeneza serikali? Ile kazi yote nilifanya ya kutengeneza serikali, nilipe kidogo. Nipatie kaugali yangu, share yangu, alafu ukishafanya hivyo sasa leta kachumbari. Kwa hivyo mimi hao wote wamekuja kwa serikali ya Kenya Kwanza, akina Joho, akina Oparanya, akina Badi, hao wote nawaonea 18. Naonea wapi? Naonea wapi? Na nimesema mama ambaye anapika ugali anagojeanga maji ichemke. Sasa mimi ni mama mwerevu, nagojea maji ifanya nini? Na geko tuka kana kemusera wabe weki atia? Aya huko ni mwe. Na kemusera wabe weki atia? Abi huwe mai. Na ni wadegu. Nete muihuli na. Sawa sawa. Huyu kijana wakati aliniambia ako na sherehe hapa, na akanitumia video ya kanisa ambayo amejaribu kujenga wakiwa na familia yake. Nilinyenyekea sana kama mama. Na mnajua mimi ni mama wa majenzi. Na washikilia jenzi ye? Jenzi ya. Ah, watoto na washikilia. Na nikasema kama ni jenzi amejenga kanisa akisaidiwa na wahubiri wale. Thank you our fathers. Thank you so much for guiding and helping this young man to achieve what he has always wanted to achieve. We glorify God for what this young man has done. Semeni amen. Amen. Huyu kijana wakati aliniambia kwa na sherehe, akanitumia video ya kanisa, that time haikuwa imepekwa rangi. I felt like crying. Niliona mapenzi ya kutoka kwa roho yake, ya kutaka kumwambia Mungu asante kwa baraka yake. My son, my kid, what you have done. Nataka uende usome Biblia, Psalms 41, verse 1-3. Psalms 41, verse 1-3. Nitasema kwa Kikuyu. Yitagererai ari amare nadena. Namu mateidagie. Namu mutenyoreo kakoro wa oru. Gayosio wadenia siotaidagia niaga agutara. Na kayosio niaga agoteithia fororine. Tareke jokere, kai niaga agoteithia fororine. John, Mungu ambaye ameona vile umefanya kwa hii kanisa, wale wachungaji wanaweza kuwa hawaoni, hata hawa wa hapa subukia wanaweza kuwa hawatambui, hata matajiri wako na rafiki wako na your workmates may not appreciate. But listen, the Bible says, the Lord of the poor will honor you.
Amen. Amen. The Lord of the poor will protect you. Amen. Amen. And when you need help from the Lord, he will rescue you. Amen. And amongst all, he will honor you. Ukiwa, kama unataka kuwa mjumbe, Mungu atakupatia hiyo kiti in Jesus name. Amen. Kama unataka kuwa mwanabiashara wa kuduni kule kule Nairobi, ujulikane, Mungu atakuona because you have honored him in your small way. Semeni hallelujah. Hallelujah. No mwede Johnny Aladimo. Amen. No mwede Barare. Amen. No mwede Adia Uhaki. Amen. Dado makoro yake, nata adikiriri yori adaigwa, ala atake makiaria. Higa gotohida, maike, heka nyamureta. Ni hali aladio, ai nerero hui. Nane kuwela mweshimu wa kashofe, kawodo tuwela naga. Tuwela naga gete, tikia modu. Nekwe tuwela naga. Onani hali ajikale ine tikia kuwa, hetuwa for a moment, isn't it? Yes. Mwingine ya kikuja, akiwa na sera mzuri kuliko zangu, siyata ninyangua. Exactly. Kini yedi huta kakaka imuata.